I want to show you how to unfold this playpen. Then after the kishapu hivi, you push this side. But we are going to use the fix them here. Boy, it's a car here. We also have. Hii inakuja na hii changing mat. There is a way also una install hiyo changing mat. Kuna hizi chuma. Playpen si kama zile playpen za kawaida. Hii kuna venye iko. I want to show you. Acha nitoe hii mat kwanza. Kutoa kutoa hii nini? Ndio tunaitoa hivyo. So this playpen is very unique. Unique in a way that wakati mtoto wako umemlaza hapa, unataka kumsongesha kwa. So hii playpen wakati umeweka mtoto wako hapa unaweza ukaisongesha karibu na bedi yako alafu ukachukua mtoto bila ku struggle. Why am I saying so? Kwa sababu hii part unaweza ukasongesha chini, hii inafunguka. Hii inafunguka na hii pia inafunguka. So unaweza ukalaza mtoto hapo alafu hii ukastongeza kwa bedi yako, wakati analia unamchukua tu bila ku struggle. Si lazima utoke kwa bedi yako. Alafu unaweza ukasimisha tu tena. That way. Like vitu kwa normal. Iko mpaka na place ya kucheza. Mtu atumie hii kama play fence. So ukisha buy hii, you don't need to come and buy the play fence. This one will ita play that role. Because utakuja ubuy tu zile balls, umwekea hapa ndani, and then atakuwa anatumia hii place kama place ya kuingia na place ya kutoka. This is the canopy. Na venye inawekwa hii part unakuja unaiweka hapo. Kuna hii place na kumwekea vitu zake akicheza. That is kuchukua hii mati ya juu shukishe chini. Alafu pia
tunakuja pia na hii changing mat. Changing mat ni rahisi sana kuconnect.